Yes, tulikuwa bado ndani ya Nashville, Tennessee. Kumbuka kwamba leo ni tariki 23 za mwezi wa 12 2023. Hapa ndo magari umeona pamechemuka. Yaani hapa ni hatari kabisa. Yaani usipimo kaona gari za kuokoa ndo hizi zimekuwa barabarani kwa sasa. Ukiona truck hapo unapiga moshi, ndivyo kama ilivyokuwa unapiga moshi na nini. Lakini kumbuka kwamba uokozi upo. Big up brother. Ndo bado tupo barabarani hapa. Tunachukua matokeo. Niliwaambia kwamba leo ndawaririsha sana. Nimeenda barabarani kwa ajili ya matokeo. Na hii Nashville, Tennessee. Ndo migari imezama na ndo tuko maeneo yenyewe ya Nashville. Tunafanya kazi kama Global International Media. Kumbuka kwamba bwana, leo ni siku nyingine ya ajabu. Gari ya Global International Media ndio hii hapa, ambayo naitembelea mimi mwenyewe, ambayo nayo rekodi mzee Papa Hamisi Masudi, ambayo na mimi nimekutwa na hiyo sarakasi ya panda ujionee. Yani hapo ndo tairi. Tukisema tairi sio tahira. Tairi yani mapine hayana kazi. Hauna pine ya mpya usitoke nyumbani. Snow ni snow nyeupe, lakini vile vile ni black snow. Ukiangalia huku chini, haya ni magari ya shule. Hakuna gari hata moja la shule ambalo limetikisika. Hawarusiki watoto wa shule kwenda shuleni hadi pale ambako hali ya kibaridi na snow itakapokwisha. Na tuko naye ndugu yangu mtangazaji ambaye tunayerekodi naye matukio kwa muda na saa, ambaye anaitwa kwa jina la Sadiki Lumumba. Tayari yeye baridi imemfanya asifanye nini? Asitembee. Kuna magari mengine ambayo yako strong yakitembea kama vile aina ya Jeep. Hiyo ni Jeep. Unaona Jeep inakata njia. Kwa hiyo ukiwa na Jeep jua kwamba una gari ya maana. Hiyo ni Jeep hiyo. Haisumbuliki wala haisumbuliwi na mambo ya snow. Lakini kumbuka kwamba tunaye mtangazaji Sadiki Lumumba ambaye kwa pamoja tunarekodi matokeo kutoka Nashville, Tennessee. Angalia mikono yangu inatetemeka. Baridi. Hali sio shwari. Ndugu mtangazaji, vipi? Nakwambia sijawahi kupata baridi kama hii. Ndio kazi ya utangazaji. Yaani ni bala. Tunafanyaje? Yaani hapa tulikuwa hizi tunaenda kazini. Kwa hali hii hakuna jinsi. Haondoki mtu. Yaani hapa hakuna jinsi. Acha tuangalie nini kinachoendelea huko nyuma. Angalia sasa. Kumbuka kwamba tunatembelea gari aina ya Dodge, ambayo ni truck Dodge, ambayo usajili wake ni huo hapa, truck Dodge. Ni gari ambazo zina uwezo wa kutembea kwenye snow kama hizi gari 4x4 RAV4. RAV4 hizo ndo gari ambazo zinaweza zikapanda maeneo ya hapa. Kana sisi, endelea kana sisi, usiende mbali kwa kuwa tutakujuza mengi. Tuko maeneo na bado tunazunguka. Tunaenda kubadili gari, tuchukue Jeep ili tupate itazunguka tena hapa. Ili tupate kurekodi matukio vizuri. Hatuyapona hapa. Baba, shika endelea kurekodi twende. Hapa nani? Nakwambia hapa hatuyapona. Nasikia baridi. Tunaendelea. Shit. Twende. Matukio. Kaa karibu nasi. Usikatike, tuendelee kujuzwa nini kinachoendelea. Lakini unasikia ndio tunaanza kuondoka hivi. Lakini je, tunaondoka kwa neema? Je, hatutageuka barabarani? Anajua Mungu mwenyewe. Haujafika, haujasalimika. Lakini kumbuka tunalo gari kubwa ambalo lina nepa, lina nesa, hata kama linachoma, hata kama lina nini, linafanya nini, inarandinga, inandinga barabarani. Ya tukiwa kabisa maeneo ya gas station hapa. Ukiangalia watu hakuna kwa siku ya leo hapa. Foreign za gari zinakuwa nyingi, lakini leo hakuna. Ukiangalia kwenye Holiday Express Hotel, hii ni hotel ya state. Yaani kama unatoka Afrika, unatoka wapi, state na kupangia utenda kukaa kwenye hotel gani. Hapa tuko na Hampton ENC Hotel. Hizo zote ni hotel ambazo ukifika airport, kama unakuja kama mkurugenzi wa government aza wa nchi yako, government inakupangia utaenda kukaa kwenye hotel gani, unaenda kwenye state gani, utakaa kwenye hotel gani.
Kwa hiyo unakutania maandalizi yako yameshafanyika vizuri, ni mandhari mazuri. Ukiangalia mapisine zote zimekuwa baridi sasa, lakini ukiangalia mandhari ya hapa ni mandhari mazuri sana. Sijui unaweza kusema kuhusu mandhari ya hapa ndugu yangu. Hapa tena si ndio pengine ambako watu wanakuamiaga na magari zote zinalala hapa. Hii ni eneo nzuri, lakini hali ya hewa haijaruhusu sana kuongea kwa sababu mimi mwenyewe hata voice mnasikiliza hapo nimeshakabwa koo. Yaani makamasi yanatoka utafikiri naumwa mafua ya miaka 2 ambayo iko yaani kama mtu anavyoumwa kifua kikuu, lakini hali sio shwari. Toka asubuhi ndo nimejaribu kutoka majira haya saa 3 kwenda saa 4 majira ya hapa Nashville, hususan hapa Marekani kwenye state yetu hii. Zampunga hapa Karandinga alilazimisha akaniambia, baba tuende kazini, eti gari yangu ni nzuri Karandinga na nini. Sasa mziki mnene, mwe mwenyewe mna video halisi, mtaona video yenyewe ya Karandinga gisi alivyo, na ni tairi zenyewe najua zimepata mushkil kwa sababu ilindinga au sio ilindinga pamoja sana. Tunakuhabarisha tu hali halisi ya mahali haya ambayo tunaoishi hapa na hali ya snow gisi inakuaga, na tunaombea Mungu wale ambao wana mazoea kuishi kwenye mazingira haya, Mungu awasaidie sana. Sisi kwa siku moja tu siku 2 tunataabika hivi. Sasa wale ambao wanakaa kumeshamaliza takriban miaka 6 miaka 7, sijui wao mimili yao imeshakuwa kama ya yule mnyama ambaye ana ngozi ya yule anaitwa sijui kwa jina anaitwa jina gani au tusemeje, kama tumlinganie mili yao ishakuwa kama kasa, kwa sababu ndo ana kitu anajificha ndani. Yaani hata uvaa, mimi mwenyewe navaa nguo takriban coat, yani zile coat na watu wajuzi kwamba hii ni kampuni kubwa ya Dodge, Jeep, Chevy na Ram hapa kwetu Nashville, Tennessee, ambako tumeacha magari hapo nyuma mmeziona zimepangana. Hapa wanatengeneza magari moja kwa moja. Ukitaka kununua gari ya Dodge, Chevy, wherever, fika kwenye kampuni, acha kununua magari za mitumba zinatesa watu. Lakini kuku hula kadiri ya mdomo wake. Lakini ukijitahidi vizuri unaweza kuchukua gari yako hata ukailipia hata miaka takriban 10 haijazuru, ili mradi tu uwe unalipa na unajenga utu wako. Hii hapa ndo kampuni ya vitu vyote ambavyo unavihitaji online kutoka USA, inaitwa LKQ. Sasa ukizoom hii kampuni hapa wanauza vitu vya gari, wanauza vitu wherever, lakini ni online. Wanauza online, yani unachukua ukiona kitu USA kitatokea kwenye hii kampuni. Wale wengine wafanya biashara wadogo madalali wanachukua kutoka kwenye kampuni hii hapo. Kwa hiyo tuko vizuri sana, na maeneo haya ndo maeneo ambayo ni nyeti kama mnavyokumbuka maeneo ya mzee Adolf anapoishi. Lakini snow ni balaa. Majirani wa mzee Adolf wote hawa kutoka, ukiangalia kwenye mapaki zote utakuta paki ambayo gari imetoka hapa nje. Lakini sasa ndio tunaenda kubadilisha Karandinga, tunaingia kwenye mtindo wa Jeep. Tunabadilisha hili, tunachukua Jeep alafu tunaanza kufiatuka na Jeep kwa rushieni rekodi ya snow hapa kwetu Nashville, Tennessee. Ukiangalia magari yalivyokaa mkao huu, ina maana kwamba hakuna ambaye ametoka. Au unasemaje baba? Nani ametoka? Au sisi yote tulikuwa na kielele kwamba twende kielele? Unajua kielele chetu ilikuwa kwa sababu unajua sisi ni wageni, hawa ni wenyeji. Unajua sisi wageni tunakuja kutafuta. Sasa kielele cha kutafuta ndio kimetaka kutuponza almasra tuje tufanye mistake, lakini Mungu amebariki na ndo tumefika kwa Adolf na tuko pamoja na tunataka tugeuze sasa. Tunataka kuchukua Jeep, chukua hiyo nyeupe hapo, chukua Jeep alafu ndio tunaendelea kuwapa matukio nini kinachoendelea. Lakini ukiangalia kuna jirani wangu hata umoja ambaye akatoka hapa. Mazuri yanakuja, usikate tamaa, tuko pamoja. Hali halisi unaletwa na Adolf Dominguez, yuko hapa pamoja na Zampunga Sadiki mzee maalum.
tumeshindwa, tumemaliza, yani hatuendi leo, imevuliwa hapa, imewekwa sehemu husika, imevuliwa imeweka hapo, inaitwa Union, International Union. Kwa hiyo tupo salama, tuko sawa, msikate tamaa. Mengi yanakuja. Kazi.